Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote, Odinga kutana na Rais William Samoei Ruto huko akisitisha maandamano dhidi ya serikali leo hii. Karibu kwenye taarifa zetu za Eran Media na kumbuka kusubscribe. Rais wetu wa taifa letu la Kenya William Samoei Ruto na kiongozi wa upinzani humo nchini Raila Odinga leo hii wameketi chini na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano yao ya muda mrefu ya kisiasa. Viongozi hao wawili wa kisiasa waliripotiwa kushiriki katika mazungumzo ya ngazi ya juu katika muda wa saa 12 zilizopita katika juhudi za kusitisha maandamano ya kila wiki. Akirejea kutoka kwa safari yake ya ng'ambo, Rais Ruto amekuwa mtu wa shinikizo ili kuhakikisha kwamba maandamano ya Odinga yasije yakaendelea kuharibu biashara humu nchini, huku wakiendelea kusaini mikataba ya kibiashara na mataifa ya kigeni. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, viongozi hao wawili Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto wanatarajiwa sasa kutoa habari wakati wowote kuanzia hivi sasa na wanahabari, wakati ambapo watakuwa wanajadili mustakabali wa taifa la Kenya. Odinga alitoa taarifa ambayo ilikuwa inasema hivi: maandamano ya kila wiki yamesitishwa hadi ilani nyingine, huku tukifanyia kazi suluhu ambayo itawezesha Wakenya kushinda, ilisema taarifa hiyo ya sehemu. Mkutano huo uliwezeshwa na seneta wa Marekani Chris Coons, ambaye awali alikuwa ameongoza wajumbe wenye mamlaka ya juu humo nchini. Katika mkutano ilionekana kuwa ni lini wawili hao wangekutana, kwani wengi wamemsifu Coons kama mwanzilishi wa kupeana mkono kati ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ndizo taarifa za hivi sasa ambazo zinaendelea kusaga. Mtazamaji, unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section kuhusiana na sasa kiongozi wa upinzani humu nchini Raila Odinga kukubali kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto huku maandamano yakisitishwa humo nchini.